أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال محمد صلوات ربي وسلامه عليه: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم من النار. يا معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة في العقيدة، نشكر الله سبحانه وتعالى جل في العلا. Mwenye kushukuriwa, mwenye kumahadiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Islam, insha Allah Ta'ala chimda ni katika maswali na majibu, ni katika halaka ya kanne ama ukazi wa kanne biidhnillahi al-bari. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi al-ula kwa kuchinula katika mtondo wa ahadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namnombeza ambaye kwamba achunule kwa usalama katika ukazi wetu na kanne wa maswali na majibu. Ndugu zangu Islam, ni maswali chukuzwe na ndugu zetu wa Islam kupitia mtandao wa Facebook Sheikh Abdulrahman Hamadi. Insha Allah Taala majibu maswali hayo najibiwe katika msu wa Sabti na msu wa Ahad biidhnillah al-bari. Insha Allah Taala ndugu wetu Muislamu ambaye kwamba auza agamba, je, Sheikh ambaye kwamba kaneva nikashege ya mahali mgahawa. Kwa ndugu wetu Muislamu, ndugu zangu Waislamu, auza Sheikh na shegea mahali mgahawa. Mgahawa kushegea na chiro ambaye kwamba kanda ya sigara ya gona haikusira male katika wateja, hawakuiza wengi male. Baada yake mtondo wa kaidi kunache kanda ije sigara gulo kwa pikwa na kanda ndu ambaye kwamba freshi ijagulo na inajero ipigwe freshi ya hanganywa hivyo ambaye kwamba wasekumanya katika wateja ama wa customer wa kujaho wasekudarema na wasekumanya kama ni hande ya gulo. Je, shekhe kazi kama hiyo na shege yaho na ambaye kwamba bosi wangu na habari niye ambaye kwamba achigambire chijamanya uchitenda hivyo, je, china madhambi katika sheria ya Kiislamu? Khiana kujamanya. Mimi nami pia ni yumo. Bosi wangu madamana habari. Nami pia na habari. Akutena nisuwe na bosi ni akuchiamrisha. Chijamanya hivyo. Je, katika sheria ya Kiislamu ana madhambi ni mie ama ana madhambi ni bosi? Ndugu wetu Muislamu ni bosi swali lake. Inshallah Taala Mwenyezi Mungu anambeza achagose swali na utakfifu sana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, biashara kuhera ni halali. Biashara kuhere ni halali. Lakini katika biashara inengira ambayo kwamba ghish, inengira khiana, biashara ambayo kwamba ni haramu. Dini fisa ambayo kwamba yale mera sana kabisa. Na hojero kasinye ulimwengu, wanhojero yamanya biashara, lakini biashara zao nyingi zina dhulma ambayo kwamba na khiana mbali mwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachagusa hali katika biashara. Kachamanya biashara wa Islamu gusu wa halali. Lakini mkachinaba katika riba na vitu vake vose katika khiana. Katika ndugu yetu Saidi Uzize ni katika khiana ikale kwisi. Naho siye chadu male. Kuna wanu wengi jero na biashara mbali mbali madunia. Lakini kwamba kutumika jambo kama ida khiana mbali mwake. Obramhu ataga mere mfano. Mere ya kutaga, ajira mazi, aongeza mazi. Agoke mengi, ipate faida nyingi na nyingi sana kabisa. Maka ni khish, ni khiana pia. Aongeza mazi ya mere.
oburamru ataga mavuta sisini ayanga yavuta kungala yagokemenga agamba mavuta sisini pia ni khiana oburamru hambe kwamba kama ndo goti valongire ba akugamba khande sigari chiro mtondo wa kaidi khande ijan yahanganya na khande fresh yapikwa hivyo ambe kwamba wa customer wase kuidarema. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, jambo hilo ni khiana, ni haramu, ni haramu kwa yuja ambe kwamba akujamanya, na ni haramu ambe kwamba kwa yuja akuamrisha. Yani kuna hadithi mtume Muhammad alayhi salam min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu radah, ndugu mna hadithi Abi Hurairah gamba kwamba mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye akwelega mweka ya Madina na ikira mweso kwa mweka ya Madina niwa kubwira mwa kutaga biashara yake kwa mbeka chituto changhande akutaga mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam na asura mkono wake na ochofeka mweka hande ijambe kwa mbikutagwa. Wakati mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam achofeka katika mkono wake mweka hande niwa mkono wake kata kuso mwala mweka hande utongera mazi kidogo balala mana kutongera mazi ukatongera mazi ukajika mchwe Muhammad alayhi salam noa shanga akajika namga mkamba aina ya sahibu taam eku mwenye khande yuna kutaga khande yuna hano nyani na aga manimie ya Rasulullah mchuma mwenye zimu suwatani miye mwenye khande yuwa badha ayo ni yangu miye mchuma namga mba sato rabu salamu ali ma hada mbani inambe kwamba mazana ntongera mkona ngu mbani ya yukula anga kugubika mtama ama kugubika khande freshi hasi khande hasi chabali na mazi ama inamtama ama ni mtamu chabali ama nungo chabali ama ni khamadali chabali ama marotu chabali namgamba ya Rasulullah kad asabtu lma yani tuwa mfula uburuwa mfula kwa hivyo marka mazi ya fula abuile mchwe Muhammad sana namgamba kwamba wahi hukasa kujereka kulanga utuigu mfula ama khande ni chabali hukasa kujereka kulanga uya kuigula ambe kwamba awane ine chabali igule ambe kwamba mwenye kwa khiri yake mwenye wai wewe ambaye kwamba hii chabe kuifisa hazi inyeire kwa kukua kwa sababu gani mchumba kama kwamba manqasha na falaisa minna uwe na chifise na chikhiane suwe si katika umma wangu mali. Kwa hivyo katika ndugu yako Muislamu sio uzize chapika khande fresh chanya na khande ya gule waduke ama khande ya gula ambaye kwamba isigale ni katika ghish ni katika khiana sana kabisa ni katika muli haramu sana kama dini Islamu ni haramu wazi ikala kwesi sana kabisa. Naam, kanebachi pata marka wa customer wa khiyano khande gadi igwaduke na khande ambaye kwamba fresh kuhanganyo. Na wengi hivyo afisi kwa mdani ambaye kwa mwingi hivyo au moyo waje ambaye kwamba waje. Kanebe inaweza kugundulika ngahawa kwa ambaye kwamba una khiyana kama hiyo khande igwaduke yapikwa na khande fresh hanganyo. Mara kwanza wa customer ni wapoteze. Ya kaidi umma hukuamini. Ya katatu ambaye kwamba afia wanadamu pia ambaye kwamba anojali ardhi sana kabisa. Kwa hivyo jambo hatari sana jambo kama hiyo. Waislamu wose na amanye biashara ni halali lakini biashara ni halali na itongore hivyo ambaye kwamba sheria Mwenyezi wake wazi na ni vile zaidi sana kabisa kila mwanadamu akufungua biashara mara kwanza yani asome kidogo katika ambaye kwamba ahkamu albuyu ama ahkamu albai asome kidogo ambaye kwamba amanye bei mbani halali mbani haram biashara mbani halali mbani haram. Ndugu zangu Waislamu na chita katika hukumu yam huyu naambia kwamba gambire bosi ana habari minami ambaye kwamba na habari ya kujamanya ni mie na natumwa ni bosi wangu na madhambi una madhambi naam ndiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan nokamba kwamba kuyambize na kumwomba Mwenyezi Mungu na uwedi sono mwambizani ambaye kwamba kwa madhambi ambaye kwamba ni wadule kwa hivyo mhuno kumwambiza kwa kugamba saidi ya mgahawa wangu na ngompiki na kande guaduke na kande fresh kwa hiyo marka kumwambiza mnyao katika al-ithmi wal-udwan tena waduli mwa umma tena na madhambi ambayo kwamba mkupata madhambi ya Swahili kwa hivyo Swahili mkamna madhambi ya kaidi kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba kwamba la ta'atu al-makhluq fi ma'siyati Allahi al-khaliq yani mwanadamu sono ambaye kwamba amate chumbe cha Mwenyezi Mungu kwa maasi ya Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba akujamanyizwa kwa hivyo jambo hilo ni haramu ndugu yangu Muislamu lakini toba ya Swahili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala na kazi hiyo kaneva nivyo ikale ukashege yao ambaye kwamba kwa khia na hiyo kwa hivyo nikugambia ambaye kwamba kaula kazi ile Mwenyezi Ta'ala haina khia na mlima yake kufisigwa na hana wamanye wengi waislamu washega makampuni mbalimbali ya wazungu ya mwangaja manyamere ya mwangaja manyamere kwamba juisi mbalimbali sijui safi
ama si mere safi, mere hanganywa chuchutu huu mdani, ama hanganywa na vitu vitu huu, yaonekane kama ni mere, kushika mwa Islamu, na waona, waje manyawa wana hampipia ambe kwa mere yao, si fresh, uga mani mere fresh. Nuzangu Islamu, mahali kama aho, mapata madhambi sana kabisa, wa Islamu na wamanye, na che chunge ni sana kabisa. Mwenyezi Mungu atoka chishegee, chijie nguvu zetu, chijie huru zetu, lakini chishegee mahali halali insha Allah Ta'ala. Naam. Ndugu wetu Muislamu ambaye kwamba agamba en Sheikh ambaye kwamba siva maana anakukozeza ambaye kwamba wajeramazi tu nguo yako ambaye kwamba ni safi. Haina haja uikae hute. Kwa hivyo kidogo hano siwelera ni maana aina gani? Na kufahamisha kidogo hano Sheikh ambaye kwamba en Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba na kunkaja na hasanat. Ndugu wetu Muislamu ni vani katika mtandao wa Facebook katika swali kama hiyo. Ndugu wangu Muislamu na Waislamu ulimwengu wote mzima, lazima sharia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba tuitongoe kwa taratibu. Na kufahamu chini muhimu sana kabisa. Allah atakusaidia ufahamu insha Allah Ta'ala. Yaani wengi katika umma unafahamu chini dini ya Kiislamu na chigeu kama kwamba na ionekane katika dhahiri yetu. Yaani dini ino ni Muislamu, lazima Uislamu uonekane umri wako, mavazi yako, yani tabia yako, matumizi yako kuonekana kama Muislamu. Ni mbele muhimu sana kabisa katika umma. Naam. Ndugu wetu Muislamu kwa swali, agamba mara nakukozeza sikamgua jaribu amazi. Hano kidogo na hali warere. Mwana ina gani? Ni mwana yose mesi kuna difference utafuta tofauti. Ndugu Muislamu vozizi. Jazakallahu khairu jazama unakuli pesha Allah Ta'ala. Swala muhimu sana kabisa. Na kina mama ni muhimu sana kwa sometime. Watoza wazana dodododo, ungua wamanyi, hukumu kama inu, hukumu ikalevi. Nugu wetu saidi uzizi ambia kwamba, apatana na hadithi ya mchwe Muhammad Satulibu, salamu ali. Mwana mdodo, kaneva anakukozeza. Mwana huyo, agaluki ni mwana, ambia kwamba emgate miaka midi. Yani miaka midi hati kubula. Agaluki ni mwana, emgate miaka midi. Kwanzia makumwenga, makomanga nusu paka mwaka kaidu sigale amekuwa masiku anakukoza mwana huyo na kaneva ni mwana ewe dia kadire khande ewe dia kamekuwa madire khande yani vere kwa matomo na mamnyake peke yake ni mazi na tomo na mamnyake to peke yake akunwa wala hadire khande yose katika khande ipikigwe wala mbwa ya niose hadire na hao ni mwana shurume anakukoza mwana huyo amekuwa wa fardhi ya mazi tu haja kukozeze nguo yako ambaye kwa bandahir haina shida mana lakini kaiva ni mwana chiche emgate miaka midi na tikubula yani kakukozeza hiyo nguo yake hambulo ya huto kama kawaida na chize sababu gani ambaye kwamba machiche nguo yake kuhutigwa na machuru ambaye kwamba kurusho ya mazi ni katika ambaye kwa machize katika masala lakini kama kwa kama mara kwanza mwana huyo nguo yake kurosha ya mazi mwana churume. Na ni mwana churume emgati miaka midi hati kubula. Lakini kafaka jika miaka midi ya huti kwa kawaida. Anakukozeza ya huti kama kawaida hambula ya huti kama. Naam. Kaneva ni mwana churume pia. Miaka midi habu ile male. Ana miezi mishana miezi mitandatu. Lakini kwamba kaja khande. Kawai kuja ugali, kaja mpule, kaja usafu kanywa kila chini sosa ambaye kwamba adire mwanawe pia istahili nguo yake ambaye kwamba kutibwe lakini jero no manye vivi maneno mwana mdodo kuletwa jero mzukulu wao ama mwana dada yako ama mwana mwao hao yani kuletwa roba ambaye kwamba yani ama mwana mwanafunzi wako ambaye kwamba umsomeza kwa tena mwanae ambaye kwamba kama sheikh mwalimu tufiramana wangu ama mwalimu ambaye kwamba mwanangu sio nereke mashaallah kwa tena kama zawadi ambaye kwamba kutembelewa na kidogo kwa mwevika na mchwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakaitwa na dodo sana kabisa uzikuru za akaitwa mchwe Muhammad nakaitwa na mbali mbali na yake ikiwa mama vinda mchwe Muhammad lakini ngwa mzazi yule akwa tro mwana akwa tro mume hivi gava kwae ama uke mwana wewe reke wemba akwa tro ame mama yake au kama mtoe zama mwana yuno uhakikishe mwana huyo ambaye kwamba kanywa toma na mama yake peke yake na mazi peke yake ama kaneva ni mwana kingwa hande miaka medium gati mwake ala kukoza kama mwana churume ya hutigwa kama mashara na kukoza mbe kwamba ya hutigwa nguo yake. Naam. Kaneva marka jero ndio kupata mwana mdodo ambaye kwamba ana miaka mita dire ngande hopate mali. Hopate mali. Ngwa chache sana kabisa. Mwemboko unapata waidi peke yake. Jero bura mwana jero mdodo ambaye kwa ana miaka mili. Yaani
asingi sahero da dampule da ndadwa obuda manager ambe kwamba anamwa kumwenga na chiru yani achindu wa bakuido ugambe kwamba doa yani do ugali ama msahani ugali wabuda mambo domdodo sana kabisa yani achungu la mshaba ambe kama mambo kwa pikikwe. Kwa hiyo marika wazazi wangu wa mamanyi manayuno kawai kuja kanda maje kuja kanda naam kaiva ni mara chichiga mara chiche kaneva mara mdodo mimi akamidi habu ile yeye anakukozeza mara chicha ambe kwamba ora ambe kwamba ngoyo wa kuihambula wa kuikuta kama kawaida naam nsabu gani marika mara chiche na mara chirume kwa kupangwa yuna kwa mgu ambaye kwamba nguo yake ni huti uwe yuna ambaye kwamba nguo yake ambaye kwamba nguo yake kurashwa nazi na usoje uzado dodo sana masali kwa sababu gani baadhi ya maulama katika fuqaha kama ambaye kwamba manachicha katika baliki yani abaliki na chinu ambaye kwamba ni jasa yani alawa sakame ni jasa ama manachirume katika baliki alawa mani mani marika ni mburi na wahiru maulama mga ambaye kwamba fuqaha nivoye tire walonga hivo lakini kwamba Allah alam nuhuni ya manjizi mchwe Muhammad sallamu alayhi amekuwa makagamba mwanachurume habule miaka midi na hawai kuja kande anakukozeza rushe kwa rushe ya mazi tu kwa magari magari mazi basi ngwa kwa kwa midukire ama mwanachiche ana miaka midi ama na ukana mako mwenga na ukaja kande na ukaje ile kande anakukozeza yeye ambaye kwamba ngwa yake hambula kuikuta moja kwa moja na wallahi alim ndugu tu msta mtu ambaye kwa swali agamba kwamba je kaneva nagona ambe kwamba na mtu muharamu wangu katika tendo la ndoa je sheria ya Kiislamu yagamba vipi katika mie tumikile jambo kama hicho ndogo tauza kagwa na muharamu wake katika tendo la ndoa ima muharamu dada yake agonile nayo tata yumwenga ama dada yake mama yumwenga tata yumwenga ama dada yake mama yumwenga ama ni mami yake muharamu ama ni wawu yake muharram ama mnyake sangazi ama mnyake mdodo muharram ama ni mwana ndugu muharram agondire naye auza nagora na tero ndoa je sheria ya Kiislamu yagambavi kuhusumie hicho jamaje wal iyadu billah mara kwa zangamba hivyo mzangu Islam ni msiba mkuu na mkuu sana kabisa sheria ya Kiislamu uhukumiwa katika hukumu ya zina kama na wimu huyu uja ujinkire ndoa sheria ya Islamu maulama wagamba kwamba kaneva kataka jinga ndoa komigwa kaneva ajinkire ndoa wagamba tegwa viboko amekuwa mambokoro wagamba mamwengana wagamba khilafa na hana wagamba kwamba hakustahili bahata ajinkire ndoa wala asikujinga ndoa aistahili mbuna amekuwa marba kaneva kalwa na muharamu wake aistahili akomigwe wadali shida hadithi amekuwa mba ya Bara bin Azib radiyallahu anhu radhiallahu anhu harise Bara ambaye kwamba gamba siku sio kama simu na mtumba ambaye kwamba igale bandera ege bandera ambaye kwamba akuita ambaye kwamba Sham niona Muza waitakui mjomba na ni gamba ambaye kwamba situmani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantumaye kuna mtu ambaye kwamba nipatie habari kagona na huyu yake muharamu wake kwa hivyo na sita situmani mtume Muhammad ambaye kwamba ni kamkome kaneva mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba asari hiyo na kwamba ni hasan daraja hadithi hiyo kaneva mtume Muhammad ambaye kwamba katuma ashaba moja kamkome mra gona huyu yake kwa hivyo mru yose ambaye kwamba nago na muharamu wake aistahili akomi lakini akomi gwaini ni wakati sheria ya Kiislamu hajamaji tano jambo kwamba yani hatumika sheria ya Kiislamu ni mahali Uislamu ambaye kwamba huiva hana daula ya Kiislamu lakini kama ni za kafiri ambaye kwamba atumike jambo kama hilo yani na ametoba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwamba anasibu sana kabisa yani kababa sakame yake lakini jambo la muhimu sana kabisa ndugu zangu Islam waislamu na wamanye vitu kama hivyo ni vitu katari sana kabisa yani mtagoni na muharamu wake ama mnyi yake ama lumbu ya chicha kwa naye ni haramu sana kabisa dini ya Kiislamu ni jambo inofahisha sana kabisa wal iyadhu billah lakini kama ni gambe ndugu huyo kaneva ni mahali daula ya Kiislamu ambaye kwamba aistahili akomi kaneva ni mahali ambaye kwamba si daula ya Kiislamu ahoeri ana nasibu na tetoba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hatari sana kabisa madhambi katika madhambi makulu naam ndugu wetu mtu Muislamu auza swali agamba kwamba Sheikh Qur'ani ambaye kwamba nasihi hifadhi sana kabisa nione izimiza je na madhambi
na sisoma Qur'ani sina viza juhudi, sina viza wakati, mame na tatu wani ya viza wakati sana kabisa, wani nkamda sana kabisa, wani himita sana kabisa, yani silipirwa kila aina mabilioni ya mekwamba ya shilingi, hukusoma zami ya Qur'ani. Niyo kwa nehifidhi ya nabula kiwango, masha Allah, niyo kwa yona mekwamba nezimiza ye na madhambi. Wangu sallamu mekwamba yivauzize. So da muhimu sana kabisa. Ndo muslamu, mara kwanza Qur'ani ni katika nema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wehifdhi yana ambaye kwamba ni katika min karamati Allah Tabarak wa Ta'ala. Akuinza mwanadamu ambaye kwamba hifdhi ya Qur'ani. Na ni mbuli ya muhimu sana kabisa Qur'ani ambaye kwamba hifdhi. Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kwamba ta'ahada al-Qur'an. Yaani Qur'ani ambaye kwamba ukamneno habari nayo. Yaani mkeche wakati sio ambaye kwamba mkeche ki. Ki control ambaye kwamba Qur'ani yenyewe ambaye kwamba ya marahai ikaravi katika hali yako wewe na moyo wako na Qur'ani, wewe na moyo wako na Qur'ani mkezabi. Qur'ani kama mfano kama ngamira. Ngamira katika nivo unaifunga mwechi handa. Ngamira kuikaa mahali wakati wose unaogona uinuka mbele kwamba imahali toga. Paka uifungulo mwenye. Lakini ngamira kanevo unaifa unailekeleza inagamba ijiende. Na ite mahali hale sana kabisa paka ukipata na uko uke mna unamtaje sana kabisa kuikaula mbele kwamba ni usumbuke sana kabisa. Kwa hivyo Qur'ani kanevo unaizimiza. Leo hukuisoma, yani hukuinywa viza wakati kila wakati hukuisoma. Ni kuagire na ifose machifua marka Qur'ani taahad al-Qur'an tulivalongire Qur'ani ambaye kwamba imkai cheki kwa kama habari na sono muizimiza na muizimiza sana kabisa bal onya kwa Uislamu ni kwa gambire kila siku hata kanevo hode kubira kuisoma yose bal Qur'ani ambaye kwamba juzu imenga makara imenga ama wan makara roka soma inshallah ta'ala ama tu bisin roka soma inshallah ta'ala naam ndugu yetu marka uza je na madhambi katika Qur'ani ambaye kwamba siizimiza nasihinya, nasihifadhi, nunezimiza. Nuwangu muslam, asrat hadithi sahihi ambayo kwamba zizire, zikuzumza katika masala yano, katika mrasumilu Qur'ani, niyo ambayo kwamba aizimiza anama dhambi, hadithi ya kithosa ambayo kwamba ndhaifu. Hadithi ya kithosa ambayo kwamba ndhaifu. Lakini kuna asara ambayo kwamba izire mwukufu, ambayo kwamba kwa tabi'i, akwamba Hafidh ibn al-Hajar, ambayo kwamba rahimahullahu ta'ala mwana halise, ambe kwamba aita katika sahih al-Bukhari aita athar ambe kwamba ya tabi agamba kwamba kuna naudu na nchua ambe kwamba chika hisaba mhukaneva Qur'ani ambe kwamba anaihinya niyo ambe kwamba agona kwa nawe ile kano ikanda mgongo hakaisomire na chika hisaba kama dhambi ya makule akulonga ni tabi ambe kwamba katika athari ya kuileta lakini athari mwukufa ambe kwamba kwa tabi naam katika ima salaf na ambe kwamba khilafana magamba kwa mwame mwai hanganya, uwe nasome Qur'ani, nwe aizimiza, ni katika madhambi ya makulu. Kwa mwame nagamba kwa madhambi ya makulu male, ni katika madhambi tulaki kwamba, ayete toba kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Marka athari ina akuleta, marka Hafidh ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika sharh sahih Bukhari, akuleta, athari ya gamba kwamba sababu ya kusababisha kwa mara kwanza uizimize. Sababu ambaye kwamba madhambi ujamani. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum hakuna msiba ukumbasani illa kwa chia mjamani katika madhambi yenu kwa hivyo Qur'ani unaweza kwa Qur'ani kuhifadhi na kwa noizimiza basi uyakunyuma kwa hisabe madhambi ujamani kila aina madhambi ujamani na yasababisha kwamba uzimize katika Qur'ani naam na Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ambaye kwamba madhhab ya Imam Shafi aimawao wagamba ambaye kwamba mtu lazimize Qur'ani ni katika madhambi ya makuu sana kabisa laga madhambi ya makuu. Wae saba katika madhambi mfano kama zina na pombe na kukoma mvu katika madhambi yake. Naam. Ama lakini hadithi zile katika sunna bi Daud wa Tirmidhi hadithi ambaye kwamba dhosi ni dhaifu. Kuna hadithi zile kwamba Mtume Muhammad alisema kwamba huyo na hifadhi Qur'ani. Ni hufa ambaye kwamba kwa no aizimiza. Niyo ayaza kabisa mchifu wachake ambaye wanawe gukadamini sana kabisa. Siku ya kiyama neze ye ambaye kwamba adumke upande. Kadumke upande ba. Neza adumke singoba. Neza adumke mkono ba. Neza adumke chigaba. Bali yeye neze ambaye kwa muruwa kudumke mahali. Hadisi yoko mdaifu. Hadisi yoko ambaye kwa mdaifu. Mauluma wosu wa kubena hadisi kwa mdaifu. Kwa hivyo marika hadithi za kuonyesha. Unaleka Qur'ani. Yani unaizimiza Qur'ani na wewe hiyo unaizimiza
maqamba hadisi zikulonga zose ambiko zose ndhaifu ama asari ya sahaba huyo agamba kwamba anacheka hisaba katika madhambi ya makulu huyo nasome Qur'ani ni uizimiza ni anacheka hisaba katika madhambi ya makulu na katika tabi'i ambiyo kwamba asari ya ambiyo kwamba kuleta katika Sahih Bukhari. Naam, kwa maana kwamba ndugu wangu Muislamu Qur'ani na ndugu zangu na chi hifadhini na siku ya kiyama nazoko ziqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kitabu chino markajiro na chisomeni na chihifadhi na chichungwe sana kabisa. Qur'ani jirudan shege ya kimwana gule sonogone hata juzi ume na soma. Hata makara ume na soma. Ntari ya muhimu sana kabisa. Kwa hana ambayo kwa machichekeni. Kwa hana ambayo kwa machichini wakati. Na chitonga lesha utaana. Ama na madhambi. Madhambi ambayo kwa mba maulima andro kwa mbehano wa khilafana. Na hadithi sahihi ambayo kwa mba. Yukuzungu mza katika masala yano. Uyu na kwa naihi ya noizi miza. Ana madhambi ya makulu. Haja kata wakama kwa mdaifu. Ama asar katika ambayo kwa mba yezire. Katika hadha minu haja askalala kuleta. Athari ambayo kwamba ni mawkufu katika ambayo kwamba iza kwa upande wa tabi'i kama lakini salaf wa khilafa na katimu wa magamba kwamba madhambi magamba kama hana madhambi mali Imam Shafi ambayo kwamba madhhabi ya ambayo kwamba ni Shafi wa gamba kwamba huyo kwa nei some ni easy miza ambayo kwamba ni katika ada madhambi makubwa sana kabisa wallahu aalam nuru ya amani zaidi sana kabisa. Naam, ndugu wetu Muslim ambayo kwamba auza Sheikh mie na lava bili mwenye nyumba yangu lakini kwamba mie khandia sikuja mwenye nyumba siku hii kwa kande na bili na lava. Je, bino nkulava ni shirika mia na zana na mvera kwa mwenga misibili na mekwa mani mvera na zana basi. Na akumanya mara kwanza Sheikh. Mara kwanza nugu talala mika sana kabisa. Sabu gari kwetu unyume kande. Walava bili mwenye nyumba sabu gari kwetu mekwa mwenye nyumba kande. Kuna sabu ya kwa mekwa mwenye nyumba mekwa mba use kweta use kuhingwa kande. Lakini kwa mba sikuona kama jambuja kwa mba ni mbuli sawa male. Inshallah ta'ala. And mara kwanza bili ila vigwe mwenye nyumba yani nikutoa katika mboli mashruu ni mboli halali sana kabisa Mwenyezi Mungu akachigamba Subhanahu wa Ta'ala ambako kama yunfiq lu sa'atin min sa'atin na alave kichambo uwezo wa kudakula lakini bili ina kiwango maalum chimanyika anambia kwamba kila mgosi masikuli mwenga na bili mbara kiasi ya kula mali lakini kichambo nasi na hali yake hivi kali kama ni maskini masakini wa yeva kulaba kama ni tajiri matajiri wa yeva kulaba kama ni fukara wa fukara yeva kulaba lakini kwamba waverehiwe bili ni katika mbuli maisha katika sheria ya Islam ambayo kwamba ikigo wazi. Naam, and ndugu wetu Muislamu auza aga bili na lava mie kama ni kulaba bili mashaallah Sheikh na lava lakini kwamba mie nagadishwa mie ambaye kwamba nagadishwa kupata kande mali sikuja kande mwenye nyumba mali and jambo hilo kwamba mara kwa chini kumanya bili na kulava yeye eyumo ama yehemuli. Bili ya kulava yeye eyumo. Bili ya kulava mwenye nyumba yake yeye eyumo. Khura eyumo. Ana upande wake khura. Ana khadhi yake, ana ashu yake. Na wazi niye na wazana wake. Marka anyimwe khande. Ya sabi shwa mwani. Labda kareva weyo mwenye kunyimwe khande. Kareva na tabi yamba. Kuhigwa khande kuja lakini kwamba na wazungazungulu kama wezisha bana ambe kwamba. Wacheke mazisha banao, si kazi yako mali. Kama kunyugwa kuja, wallahu alam, ambe kwamba isigare, majirani, na ambe kwamba na ndugu watu naweze, na ajeni naweze, ambe kwamba na wazana wakuyo naweze, ama mshagare mwenye mwenyeze ni yake. Kaneva ukareme ro kwa sabu, ambe kwamba yani, wimzehe ambe kwamba kidogo manja tuta, ambe kwamba unaje ikana tena zuhuka mazisha banao. Wada ukareme ro katumwa. Wakatuma, wada ukareme ro. Wakatuma kanda wada ukareme ro. Yana ambe kwamba kujakare hande yako soma, wakaula ziyada soma, ziyada wada ukareme ro. Ziada ambayo kwamba ado kalemero. Naam. And kaneva yani khadino ipiki bomvera hakupika kande. Simvera kupika kande male. Wenaye wakwambia kwamba lava bili hakupika kande male. Yani simvera mambe kwamba amanyize matumizi ya nyumba, amanyize tarbia ya mbosi wa halambani. Wenaye wafana sala. Wakati umarka kaneva no kalava bili ambayo kwamba $10 marufu mwanga ya Kenya no kalava hivyo kwa siku. Wakati muna haki marka uidumule bili yako. Udumule nusu ambaye kwamba kiasi yako udumule. Kaneva lokava alfu mwenga ya Kenya kama $10 ama kwamba kama dola 10 za Marekani. Ukatuma kwa lokava dola mtandao ama dola fungate. Ugame dola 3 zina ambaye kwamba mimi na kaja mimi gahawa. Sisi dumule kwa sababu ya mgahawa ambaye kwamba kwa sababu mimi nafana sana kupikwa na Rema. Ukatuma una haki. Ukatuma kwamba una haki. And udumule katika bilioni lokava udumule nusu wana ambaye kwamba unaolala kidogo, wana ambaye kwamba usono wake na sala. Ama lakini masala yanambia kwamba ni nalemerwa khande mwenye nyumba na khande ya pili kwa nalemerwa patata namba siku hii bwa masala ambia kwamba ni khasa sana kabisa
kama dada huyo akatenda hivyo akomle mara mgosi yeye kaande kwa sababu lakini sikufika kama jambo jodi huko male kuna mbo ulitwambia kwa mamlani matifisika ambaye kwamba haihekie wazi ndugu yetu msalamu lakini kwamba sikufika kama mbo yuko male kama hiyo uko nao ima mbo mbili ima mvere ya mzembe mvere ya bwasa ni mvere mwavu kwa kupika kande hakwa kumlesha mgosiwe na zana wake ni mvere wa masuria kwa nyumba ndio habari nao ima ambaye kwamba mgosi ni garda rao ni manja tuta yani ambaye kwamba kaja na zuka mwezi Shaaban akuja kaidi wakati huo makadha hali kama hiyo yani ya jirani hali kama mgosi ni gardara kaja kale onga mara kai na ambaye kwamba agadishaza na hizo familia wakatuma daka mero wakatuma mzee hadaka gadishwa ambaye kwamba haina shida makata shida ya Islam naam ndugu wetu Muislamu auza na nikafunga somi ambaye kwamba ya kafara niyo ambaye kwamba nambasa mvere wangu namsi ni kufunga somi ya kafara je shekhe ndugu kafara ndo kuna jamanye swali ndugu wetu uzizo damu muhimu sana kabisa mfano ndugu wetu nakafunga somi hivyo nifahame mie ambaye kwamba sijaribu sana kabisa kumkaula katika mwe Facebook ambaye kwamba anikie vedi wazi lakini kwamba unafahamu vedi sawa sawa hivyo andike tabatosha inshallah taala naam yani kauza swali ndugu wetu Muislamu kaga malika funga somi ya kafara mimi mfungile somi ya kafara na msisi mbasa vere wangu ndo nabora naye katika tendo ndoa je ni ngwa kafara ndo njamanya love ama love sadaka ama mfunge somi nduhu njamanya chiro ambe kwamba katika cha kafara hukumu wa kafara ma somi hukumu wa kafara unaifunga na msi noya kuvunika na msi ni somi ya mwezi wa Ramadhani mgati mwezi wa Ramadhani kanevo nabora na mvere wako ama na bwana mgosi wa mwezi wa Ramadhani ungofunge miezi midi tongeleza ni kafara yake ama ulisho masakini mirongo mtandatu ama ukahure ya mtumwa katika tumwa we mdani watu wa utumwa naam yani lakini some ukuli ha kafara ama ali hadi ndio some likufakate na ni mvere basi hali yake ya mwezi ya kuliha masiku yake mfungati masiku yake mashano akuliha ana basi mgosi ambaye kwamba na bwana mgosi yani jambo hilo ni dhambi lakini kafara kungu hakuna maana ni dhambi yanasome afungwe somo yako kasidi lakini kwamba kafara kungu iguandohu hakuna maana lakini ni dhambi naam ama ni mgosi ba na kali hasome ya kafara kengera shardi mfano kwa Mwenyezi Mungu kama ni gama mfano afua na safiri salama napata uladi ama vina vino naweza mfunge somo siku 10 ama siku 3 Yesu mija kwiga namba sanvere wake ama kabasa ni mgosi ba yani kengera madhambi na somo yake ifungula lakini kwamba kafarando huweza ungeweza funge somindu hu hakuna ma hakungwa mali hiyo naambia kwa maulama wao wakubalia naambia kwamba katika endo katika jamhuri ulama yani somi yekuvuni wa ikuvunika ukungwa kwa faro jamani mradi mwake ni somi ya mwezi wa Ramadhani peke yake ama somi kuli hadeni hiyo ama somi ya kafara yuko kuli hayo no mgosiwo akubasa manomvera kwamba kwamba ni kwamba sanvere wako naam kuingira madhambi lakini lakini kwamba yani hukumu ya kafara mali kukuvunia madhambi ongoa kitoba kwa Mwenyezi Mungu the staff na kwa Mwenyezi Mungu jambo hilo na tena usikuduvuza nao lakini kafara hukungi kwa mola venta ama yola vesa daka yola vema pesa hiyo hukungwa lakini kwa gama madhambi ndio Mwenyezi Mungu akusamea madhambi ya Allah Taala lakini kafara hukungwa hakuna mali ufunge somo ndio huyo ufunge siku 10 hiyo lakini sikuje somo yake ivunika naam sikuje somo yake ivunika sikuje somo yake ivunika lakini kafara hukungwa hakuna mali lakini madhambi karagana kinga madhambi ndani naam wallahi alam nuna meza ya shalla taala ndugu wetu Muislamu auza agamba kwamba Sheikh Silva nyama ya ngamira oneija yavuna wesi je Sheikh Islamu mulio ikala sawa misiri wako kwelongera ndugu Muislamu Sheikh Islamu ikala sawa nyama ngamira oneija ambaye kwamba wesi wako vunika nyama ngamira oneija wesi wako vunika kuna hadithi zile katika hadithi ambayo kwamba Jabir ibn Sumra radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu hadithi katika fi sahih Muslim hadithi sahihi sana kabisa agamba kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba kwamba huyo naje nyama ambayo kwamba ya mbuzi hakungwa swalesi mali huyo naje nyama ya ngamira na swalesi ama mtume Muhammad kuzungua swali ba je kaima naje nyama ya ngamira na swalesi mtume agamba ndama na swalesi nyama ya mbuzi kagamba inshita kanevo na unga kuswa wezi nyama mbuzi unaija kwa yeso yaro mwenye lakini nyama ngamira unaija wesu wa kufunika naam wakatu zangu Islam
Asara hiyo marka nukwetoji suali ni katika suali na muhimu sana kabisa, nyama angamira kanevo neija uwezo kuvunika. Kuna vitu vikuda kuzibwa. Mere angamira nanyo uwezo kuvunika, male. Uwezo kuvunika male. Msuzu angamira nounyo uwezo kuvunika, male. Kuvunika uwezo wako. Halongwa nyama tu. Miluhumi liibili. Kulongwa nyama ambayo kwamba nyama yangamira. Ama mere yake msuzu wakeyo, inida keyo, hali kuvuna uwezi male. Kwa hivyo marka, uyaje nyama ngamira uwezo kuvunika. Msuzu wake hakuvuna wesi. Mere yake hakuvuna wesi. Maini yake hakuvuna wesi. Ama lakini inyama yenyewe yavuna wesi. Naam. Ndugu Muislamu ana swali tu ambaye kwamba gamba. Sheikh ambaye kwamba mgosi wangu ambaye kwamba hakuchinga bili ya kutosha mali. Lakini mwenye nyumba naho anachinga. Mesa ndoku mnachinga. Mifuko yake na mwekwamba wapata mashilingi shilingi. Lakini achinga bili ndo sana kabisa, haikutosha minazana wangu. Yani bili yetu achingiro ardhi sana kabisa. Ye, nava chingu mfuko wake, niona pika, naongeza mebili yangu, niyote janazana wangu, na yena pia, noa aja, ni haramu dini kisilamu. Dini kisilamu si haramu mali. Dini kisilamu si haramu mali, halali. Chwe muhamu sataturubi. Wasalamu anagamba kwamba. Yani, zaidi, ya chia ambe kwamba chukutumika na mwenye nyumba ni cho haramu, lakini chia chukutumika na mwenye nyumba, mfano kama ni khande mgosa kuinga bili, bili ya kuingira ambe kwamba izima kudumula amezima kujinga kitunguru na manyanya wonga vinu vitu mwenye nyumba yena hali kwa msigita makaita safari mwenye nyumba na chindu wada ukalava katika chakura manyanya kitunguru ambe kwamba udale mboga ya kujenaza na wada ukalava, lakini kule merombwani ikulema chulu chie wa chilava kwa sababu ambe kwamba israfu, yani walava kasidi, yani wa amu wa shegida ambe kwamba ni silava kwa sababu mfuko siongeza bili kumekwa vinayuta mbose na habari, ama ambe kwamba walava kutuhu katika vinu vako vitu, ama weka vinu vitu mbose na habari, iyo ni haramu sana kabisa. Ama lakini unalava mfuko wa shilingi wa hili wa kuhanga nyamu ama nyanya, dhili kisa ambe kwamba ni hali na shida mani chalutuala. Na kuna hadisi sahihi ambe kwamba izire mchia Muhammad agambira ambe kwamba iyo mchwe Muhammad kabasigwa ni mver na mga naga katika swali ino mchwe Muhammad kabasigwa ni mver na mga mchwe Muhammad ambi kwa mbosu wangu hakulinga bile kutosha bale basi mchwe Muhammad ambi kwa mbasola chido odo chukuda kutosha na zanako wadu kasola kwa kishawu ta'ala, lakini sonoso chido ambi kwa mba chukusawa bisha utumule nyumba yako, yani hata kaifuna sora chido chia mga mashini mbili ziazi haji mfuko zi solami ambi kwa msakugula manyanya sakugula mavuta utadumke na shida mali wakati wadaku kana na shida mali. Ama lakini usole hatafi, yani ulazima bilioni hafi zoga ambi kwa mshaka Abdurrahman sivu akanga ama nivi ambi kwa mba wadu ukalava hafi sa mfuko mgosio kumbia kusawa fuku mindolari mfuko wakati umyesi muli wala mchini hata ambi kwa mba hemuli. Kwa hivu maka ruzangu silamu wavere na atu mikire katika chinu chia shereke sa mitogole wago usimarka nani wengi onya kidogo wago usi ambi kwa mba na kuwahimiza ruzangu silamu bili chukwe nga vere wetu ni katika sadaka kuna kusana kabisa shiringimu ya nana wengi mamni yako na shilingi mwe ngani khazana wako katika bili mwe nyumba ina faldi nyingi sana kabisa ni jinsi khazana wako, na shilingi mwe ngani kirembu yao, na shilingi mwe ngani viza kwa msikiti, na shilingi mwe ngani kwa mzengere msikiti tutegere madrasa, na shilingi mwe ngani kire khazana wako ina faldi nyingi sana kabisa ni jinsi kire khazana wako. Kwa zangu salam bili ya chukula mwe nyumba yetu ni sadaka chuki khazana wetu. Kwa hivyo zangu, yaeta mapenzi katika mwenye nyumba yako, mvera kaneva kwa mwenye habili, mvera kutogwa sana kabisa, mvera kupenda sana kabisa, ni ana mapenzi nawe sana kabisa. Ni katika alama mgosi na mvera kupenda ni katika bili. Kaneva mvera kapata bili sawa sawa, mwenye nyumba yake apata bili yake, masha alishua bili sawa sawa, ya ni mvera ambayo kwamba arizika ni nyumba yake sana kabisa, hata mwani yose ambayo kwa mnaga ambilu hata ungarema. Lena mgosi wa mbili, amnaviza renti ya nyumba, amnaviza maisha ya nyumba, mvera naam. Lakini wagosi achile kwa kuna wao somo ngatoge mikono sana kabisa. Yaani watazana wako bilia watakuwapangira kwa kutukalava mwenga mikono asingi sikazing azingiza. Alafa bili mwenye nyumba. Wal iyadu billah. Bili mwenye nyumba kulava kwa sababu penzi wako na zana wako mkono kwa singi sika kwa teka. Yaani azingiza, yaani kuilava azingiza. Muzangu salam. Yaani tabia mbaya sana kabisa, ni alama zihie sana kabisa, chechungeni sana kabisa. Mwache gosi waje wachungike. Naam. Ndugu Muislamu wala swali agamba kwamba Sheikh kaneva nasu na maiti. Kaneva nasu na maiti. Je, nami naongigwa ni hakemazi? Hiyo ambaye kwamba mlio yuko kwa sababu uzuzi
na kuna mhafiri muislamu achakam sunna na chakam ngwamba anambia kwamba hakuna hakani mazi. Naam, kuna hadithi ambayo kwamba zile sahihi sana kabisa katika fi jami' as-saghir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali kagamba kwamba huyo nasul hemaiti yeye anambia kwamba na hakani mazi. Huyo ni hemaiti kulangana naye hagate nao yeye anambia kwamba wesi wako vunika na kasula wesi. Kwa hivyo ni katika mbuli ya mtume Muhammad ambaye kwa mizira hadithi na ni mbuli sahihi dini ya Kiislamu. Kwa hivyo huyo na hake nasun hemaiti yeye anambia kwamba na hake mazi. Na huyo ambaye kwamba na hagate maiti yeye anambia kwamba wesi wako vunika na kasula wesi. Wazangu salamu swala mwisho inshallah taala katika maswali yetu. Namwombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achegose waje wafahame, waje kutama dini ya Kiislamu. Namwombeza Mwenyezi Mungu ambaye kwamba dhambi zetu na dhambi za wazetu Mungu amekama ziafire na dhambi za zalimu wetu na mashaka yetu. Namwombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani jamii yetu Mungu yule kulanga, Mungu nafa dini ya Kiislamu. Namwombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achegoke waje wa kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu achegose waje wapendane inshallah taala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. إلى اللقاء.